Wewe ukishakuwa mzazi, basi mpaka kufa kwako wewe utakuwa nkulea tu. Hebu angalia sasa maskini Museveni ambake andika risala aomba Kenya msamaha sababu mtoto wake alimfanya jenerali wa jeshi. Ameamka asubuhi sijui ilikuwa shizi mai yako kwenye kitwa, akaeka tweet ataitukua Nairobi baada ya wiki mbili. Yaani wewe utoke utokako huko uje mpaka Nairobi, sisi tunkaa ni tunkaa tu hivi kama tulopaka hina. Kwanza sisi hata hatukutumii jeshi huko. Vijana wetu hapa, kuna wajanja wajanja hapa tuwajua. Tutawapeleka huko karibu na nyinyi, mukija kitambo mufike Naivasha hapa mwakaribia Limuru. Majeshi yenu watoka, we, mimi naona kama nimesahau risasi. Unaweza nisaidia na risasi? Wewe sasa nikusaidie na risasi, wewe unakujaje vita na hujabeba hata mimi pia ni kama risasi. Wewe nani? Hebu angalia risasi. Wewe hawa hawa wameanza wametuibia risasi bwana. Risasi, hebu turudi, turudi, turudi. Atire, bunduki pia washaanza kuiba. Wewe wameanza kututoa nguo bwana. Turudi, turudi. Ukifika Kisumu pale kuna jeshi la mawe la wasubiri.